Yeah, ili happen hivi. Nikiwa primary. Bado nikiwa mtoto mdogo. Yeah. Unajua hiyo time kulikuwa utu tusimutua tudogo, utu. Tubatu. Tududu tudogo, eh? Katululu. Yeah. Kalikuwa kanaingia Facebook. Sasa mimi mwanangu pale, mi kwenye pita pita zangu. Yeah. Nikaona Jalang'o mwenyewe. Amepiga ile look ya waindi. Yeah. Sasa nikauliza, nani ameweka picha yangu kwenye mtandao? Kuangalia huyu anafanana na mimi lakini si mimi, hiyo si picha yangu. Lakini nasoma, ilikuwa inasoma Jalang'o mwenyewe. Sasa hapo ndo nikajua kuna Jalang'o. So kutoka hapo nikaanza kumuona kwa show za Papa Silandra. Sasa wali wana jamaa ameposti picha. Ukajiuliza nani ameposti picha yangu? Nani ameposti picha yangu? Comments zilikuwaje, zinasomaje kwenye comments? After sasa we maybe okay. Uliuliza ama pia uliamua ukaposti pia? Ah, siku post hiyo time nilikuwa yani sikuwa najua mambo ya social media sana. Okay, yeah. So sikuweza kupost. Sasa ikawa tu ndio hivyo, pia ukajiuliza jamaa ameposti hivyo fresh. Sasa ndio hivyo umekuwa mdogo ukiwa namfuatilia pale Jalas. Ukakuwa sasa kwa utu uzima sasa. Imekuwaje sasa katika ukuaji wako, ukagundua kwamba mazee social media ipo, Jalas yupo, unaweza kupatana na yeye, unaweza kuzungumza na yeye. Ilikuwaje sasa katika ukubwa wako sasa sai? Sasa mimi si nikaendelea kumea. Unajua ukiwa kushagu watu ushagu wanga wa grow wanga na mea. Watu wa Nairobi ndio wanga na grow. Unamaanisha nini bro? Watu ushaguha na mea. Ni the same na unaona watu wa Nairobi, majitu wa Nairobi ni Gen Z, wao ni mayouth. Mayouth wa Nairobi ndio Gen Z. Wa ushago ni mayouth. Ah. Unyama ni mwingi bro. Unacheka kama Jalas bwana. You know Davo, wasiwame kwa kidai kwamba eti mtu kifanana na mtu kuwa na characters kama za yule mtu. By the way jamaa anafanana na Jalas na serious note. Alafu pia kama sauti yako pia unajua. Sauti, kicheko pia kinajitokeza sana kama Jalas hivi fresh. Mara kwanza umepatana na Jalas ilikuwa lini? Ilikuwa tulienda alikuwa anapeana briefing ya Luo Festival pale Miale. Yeah. So mimi nilikuwa anga kamera nilikuwa cameraman wa mtu hapo. Sasa mimi kutokea hapo sikuweza kutokelezea, nilikuwa nashika kamera kama nimejificha sinione hiyo wakati. Lakini huyo pia wake alikuwa ashaniona. Yeah. So after amemaliza shughuli zake, sasa akatokea pale. Hey, wewe uko sure wewe ni mkamba wewe? Ah. Hey, unanifanana. Mamako uko sure? Mamako ametoka Magueni. Ah. Mamako ni mkamba. Nikamwambia mamangu ni mkamba. Ndio. So si tukapiga shughuli ikaisha. Sasa hiyo kesho niko darasani pale Pioneer. Nilikuwa shule. So niko hapo Pioneer International University. Ni nangoja class ya saa 5. Napigiwa simu na huyo pia wake ananiambia unahitajika bonga na Jalas. Sasa ilikuwa the first time ukapatana na Jalas katika podcast ya kwake Bonga na Jalas. Juu hiyo juzi akiingia nilimwangalia vizuri nikaona si huyu ni mimi. Unaona unacheki mtu yangu, nikasema huyu si ni mimi. Sasa ile time ukienda kupatana na